Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza Python programming language. Na leo tupo bado katika kipengele cha variables. Kuna kitu ambacho tutahitaji kufahamishana kabla ya kuendelea katika kipengele kingine na kuangalia vitu vingine. So katika variable tumezoea tulipokuwa tunahitaji kudisplay multiple items. I mean tupo na statement yetu ama string literal yetu ya kwanza, then tupo na value fulani katika variable tunahitaji kuweza kudisplay. Tulikuwa tumeshazoea tunatumia print function zaidi ya moja, ambayo ya kwanza ita print just ule ujumbe na ya pili ita print hicho ambacho kimo ndani ya hiyo variable yetu. Lakini kumbe kuna issue moja ambayo tunaweza kuitumia ikatusaidia sisi na ikaturahisishia. Issue yenyewe ni kuwa una uwezo wa kutumia print function kuweza kudisplay multiple items katika same print function. Kwa mfano, hapo mwanzo tulikuwa tukideclare variable yetu. Mfano mimi na declare variable hapa na iita chumba namba. Okay, naweka sawa sawa chumba namba 1. Then na click enter na print ujumbe hapa, ambao ujumbe wenyewe string literal yangu nitaandika hapa chumba chako ni namba. Then baada ya hapo, huko mwanzo tulipokuwa tukidisplay ujumbe wetu ama items zetu tulikuwa tukifanya hivi, then tukitengeneza print nyingine hapa ambayo tulikuwa tukiiweka hiyo variables yetu sasa ambayo inaonyesha hiyo namba ya hicho chumba. Kwa hiyo mfano hapo naandika mimi variable yangu nitaiita chumba namba, ambapo moja kwa moja itaenda kurefer hii 1. Kwa hiyo tukiweza kusave hapa na kuweza kurun, ujumbe ambao tutaupata katika screen yetu ni kuwa chumba chako ni namba, then mstari wa pili itakuja ita display print function hii nyingine ambayo itatoa namba 1. Kwa hiyo chumba chako ni namba 1. Mfano acha niweze kurun hapa. Okay. To save control S na kuweza kurun. Kama unavyoona tumeweza kupata output chumba chako ni namba, then chini tukapata namba 1. Hii ndio njia ambayo tuliweza kufahamishana katika video zilizopita. Sasa leo katika video hii nahitaji kufahamisha kitu kimoja ambacho ni muhimu sana kuweza kukielewa. Una uwezo wa kutumia print function moja tu kuweza kudisplay string literals yako na kuweza kudisplay variable yako ndani ya print function hiyo hiyo. Vipi unaweza kufanya hivyo? Instead ya kuwa na hii print function nyingine ya kuprint hicho chumba namba ngapi, wacha tuweke comment hapa, then nikuoneshe namna gani ya kuweza kudisplay chumba namba ikiwa hapa mbele katika same print function. Kwa hiyo tayari nipo na variable yangu ambayo imehifadhi namba ya hicho chumba. Kwa hiyo hapa mbele mimi katika hii print function yangu ndani humu katika baina haya mabano yangu ambao naingiza hizo argument zangu, baada ya kumaliza hii string literals chumba chako ni namba, baada ya double quotation ya kufungia hii string literals tunaweka comma. Then baada ya kuweka comma tunaweka hiyo variable ambayo tunahitaji ikadisplay katika hiyo same statement. Kwa hapa mimi nitaweka chumba namba. So sasa hivi kitu ambacho tutakipata hapa itaenda kutoka ujumbe chumba chako ni namba, then 1 itapata hapa mbele ya hii string literals ambayo tumeingiza humu ndani ya print function yetu. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutumia hii comma kuweza kuunganisha multiple items katika print function moja ikiwa na string literals pamoja na variable yako. So wacha ni run hapa uweze kuona. Kama unavyoona sasa hivi tumeweza kupata hapa chumba chako ni namba, then ikatoka 1, ambayo hii 1 ni hii variable yetu hapa ambayo tumeiweka imehifadhi namba 1. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kudisplay multiple items kutumia print function just kwa kuweka tu argument zako ndani ya hii function yako. Hii argument ya kwanza ni string literals na hii ya pili ni variable yetu ambayo imekusanya value 1. So nadhani unaweza kupata idea ya kitu ambacho nimekusudia kukufahamisha leo katika video hii. Tukutane katika video ambayo itafuata. Endelea kufuatilia YouTube channel yangu. Tunakwenda kidogo kidogo, tunajifunza kidogo kidogo Python programming language kwa kuangalia hivi vitu vidogo vidogo, lakini ni muhimu kuweza kuvifahamu, na then tutaweza kuingia in deep na kuona vipi tunaweza kudevelop vitu mbalimbali kwa kutumia language ya Python. So asante sana, tukutane katika video inayofuata. Tutakuja kufahamishana kitu kingine kidogo tu katika variable, namna gani ya kuweza kureassign variable values zetu na kuona jinsi gani ya kuweza kufanya hivyo. Asante sana.